ya shetani baba yao the pope akawaambia na hakuna problem hata wanaume wanaweza kuoana tu hata mwanaume mzima wakati unaoana mwanaume sasa hii kitendo ya ngono mnafanya aje wakati Yesu alikuwa anaomba wake aliweka kila kitu na kazi yake wewe uone kama umerogwa mwanaume mzima anatafuta mwanaume mzima waingie kwa ndoa.